Inua mikono yako juu tuweze kumshukuru Mungu tunapoingia kwenye ibada. Baba, ninakushukuru asubuhi hii kwa ajili ya watoto hawa wako. Wamekuja tafuta uso wako. Wanakuhitaji siku hii ya leo. Wanahitaji msaada wako. Wanahitaji Baba, wanakuhitaji. Angalia, wameinua mikono yao juu. Ishara ya kusarenda kwako. Ishara ya kusema wamefika mwisho. Ishara ya kusema hawawezi tena. Baba, ona wako hapa. Wanasema hawawezi. Wamepanda mlima, imeshindikana. Mabonde imeshindikana. Barabara zao zote zimekuwa telezi. Baba, najua una uwezo. Uliwatoa wana wa Israeli kule Misri. Walikuwa wameshikwa mateka miaka 400. Hawa hawajafikisha hata miaka 30. Hawajafikisha hata miaka 20. Baba, tuwakumbuke tu. Wakumbuke tu, wasaidie. Ukumbuke tu njia zao. Wamekuja kwa sababu walitoka nyumbani wakachukua hatua ya imani. Wakuje ndio wakutane na wewe. Baba, hapa najua ni kutanisho lako na wao. Ukaweza kuwabadilishia majina yao. Wameitwa maskini, wameitwa wagonjwa, wameitwa wasiojiweza, wameitwa mabandiko ya majina ambayo ni mabaya. Shetani aliamua wakaweze kuitwa. Lakini siku hii kama vile ulivyombadilisha Jabezi ambayo jina lake lilikuwa ni uchungu, pain, lakini ukambadilishia. Kumbuka watoto hawa, wabadilishie jina lao, wabadilishie maisha, wapatie maisha mapya, wapatie maisha ya upendo, maisha Baba, madhabahu iliyoinuliwa juu yao na ikaporomoke, kuta za Jeriko katika maisha yao, kuta na misingi ya kishetani katika maisha yao, maji ambayo yako na sumu Baba katika maisha yao, yote ninaibadilisha. Kila kitu kilichoandikwa na shetani juu yao, madhabahu iliyoinuliwa na wachawi na uganga na Illuminati juu yao, yote ninaikansel katika jina la Yesu Kristo. Utukufu ni wako Baba. Asante Yesu Baba. Hare katerere bozosha yandololobose chetere kantololose. Remember them, Father, remember them. Remember wagonjwa wa kansa Baba. Remember wagonjwa wa ukimwi jebarina seterere bose. Orinai kontololobose nai. Oyarenai kancha ya Baba sheterero. Wakumbuke waliofinyiliwa kwenye umasikini nai konta ya rina boshe yanta. Wakumbuke wote waliovunja ndoa zao zilivunjwa na shetani. Oriako tororo sayara na mashetere bukontaya. Kumbuka wale wako Saudi Arabia wanateseka. Kumbuka wale wako Katari wanateseka. Kumbuka walio Lebanoni Baba wanateseka. Remember remuriko tayara na maseteri ruru. Walio Uingereza na Germany na hata Amerika na Australia. Remember these children are your children. Ulisema mahali popote wataenda watabarikiwa, watabarikiwa. Wabariki, bariki Baba, bariki. Kumbuka hawa wametoka maeneo mbalimbali kwenye taifa letu Jehova. Remember them, remember them, remember them, remember them. You are the most gracious Father. You are the holy of the holiest. You are the King of the king. You are the Lord of the lords. Orimasete rebusaya ranaito roboza. Yeketerere bozara na masheterere bo. Maririkane Baba, maririkane. Jana siakune sirakorera Baba, maririkane. Ekorokero wako, ekorokero. Maikorokere me Egypt Baba. Maikorokere me Saudi Arabia. Maikorokere me South Africa. Maoneria koroshia ongai, maoneria koroshia. Chigarore korogai. Aya makwete koramakaga moyoko wa mtolere. Baba ni dago da ido tumagarere tu. Ori nana mazere bo tarandoro bo sherida. Ria kororo bo zeria na isere de bo sakanta yarina. Nina sambaratisha kazi zote za mwovu. Nina sambaratisha mipango ya shetani. Nina sambaratisha maadui wote. Nina sambaratisha waganga na wachawi. Nina sambaratisha wote in the mighty name of Jesus Christ. Oh, let them be glorified. Jina lako litukuzwe. Jina lako Baba litukuzwe. Tumefanya maovu. Tumefanya usherati Baba. Baba, wasaidie tu. There is no any other. Hakuna mahali kwingine wanategemea, ni wewe tu. Wakumbuke
wakumbuke kwenye familia zao na ndoa zao, wakumbuke kwenye biashara zao, wakumbuke kwenye kazi zao, wakumbuke kwenye huduma zao. Kumbuka mipango yao, kumbuka. Remember them now, remember them, remember them now. Remember them, Father, remember each everyone. Hezekia alikuuliza, kumbuka kitu kimoja nimewahi kufanya ambacho kilikufurahisha. Baba, hata siku hii ninakuuliza kwa niaba ya hawa watoto wako, kumbuka kitu kimoja waliwahi kufanya kikakufurahisha. Kumbuka tu kitu kimoja. Do not let them suffer anymore. Lift them up, lift them up, lift them up. Wasaidie, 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 wasaidie. Seated. Tell your neighbor, already I'm delivered. I'm waiting for the food of God. Amen. This hapa ndio Mungu alininenea. Nilikuwa Jericho, mahali panaitwa Jericho. I didn't want to open a church. It was the last thing I ever thought to have. And I thought of cheating God, like you've cheated God. Because I can see the faces here today is faces of liars. Hallelujah. Thank you very much. I'm Apostle Waruinge, and I love you. I love to see you. Today I want to teach you about the foundations, how they haunt you. Misingi inavyokufuata. Misingi inavyo target your mantle, your destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. Because most of us are facing the challenge of the mantle. Sema, the challenge of the mantle. There are demons in life. The demons, they are specifically targeting the mantle, not you. When you are not into your mantle, they will not touch you. When you are doing your business, you are drinking in a bar, you are doing all things that you want in your happiness, in your happy lands, they will not touch you until you start focusing into your destiny. That is when they will rise up. Sometimes you find you are so peaceful. Maybe you have composed a song. When you are doing your business, marketing a comba, nobody is touching you. Nothing is happening to you. But the day you touch your singing, your career, what the gift from God, that is when they rise up. Your child becomes sick. Everything that you are doing goes down. And you find life so difficult because of composing a song. But when you are doing a combined business, you are thriving. When you are working in your bank, when you are working in your business, you are thriving. But when you touch the real you, that which God brought you here on earth, that is when they rise up. Demons that deal with mantles. Bwana Yesu asifiwe sana. And this demon that deals with deep mantles, they are powerful and they are owned. Some people owns them because they are people, they are organizations, they are forces that own these demons, because they unleash these demons wherever they want, because they have monitoring spirit to monitor you when you are about to be blessed. Bwana Yesu asifiwe sana. And when they keep monitoring you, they will keep bringing you down when you are at the verge of being successful. When you are at the verge of receiving the blessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you may be doing a combat market or business, or you may be selling these tongues, but this is not your business. God has made you to become a prophet unto the nation. You are a singer, a powerful international singer. You are an international business lady, businesswoman. But what will happen to you when you get a connection of the person who will connect you, a destiny connector, who will connect you to where you are going? Then immediately they connect you, something happens. And you are pushed back to where you are supposed to be. Because they will keep you busy somewhere. Usahau na your mantle.
Your mantle is more important than yourself. Because it is it is that mantle that qualifies you what you become. Bwana Yesu asifiwe sana. We are reading about Paul and Silas, and this lady that kept following them in the book of Acts 16, from verse 16. So, now it happened, verse 16, now it happened as we went to prayer, that a certain slave girl, possessed with the spirit of divination, met us, who brought her masters much profit by fortune telling. This girl followed Paul and Silas, and they cried out, saying, these men are the servants of the Most High God, who proclaimed to us the way of salvation, and this she did for many days. Hapa tunamuona ni mama. Na hawa Paulo na Sila walikuwa wametoka kwenye maombi. Hapo ndio nataka uelewe vizuri. Walikuwa wametoka kwenye maombi. Na walipokuwa wakitoka kwenye maombi, walikutana na mama mwenye alikuwa na spirit ya divination. Na hiyo spirit ya divination ndio wachungaji wengi tuko nayo. Ndio prophet wengi tuko nayo. Na ndio mnapenda sana hiyo ya madivina. Kwa sababu utaenda utaambiwa, nimeona, unaona hapo kado, unaona hapo kado, yule mama unamuonaga yule anakaaga hivi, huyo alikuroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alikuwa na wenyewe. Maana this girl was possessed with the spirit of divination, who brought her masters much profit by fortuning them. He brought the masters. Kwa hivyo every demon in your life is a master. Huyu mama alileta fortunes kwa sababu wao walikuwa na mtuma, alikuwa na tabia, kumbe ile chochote walikuwa anatoa kilikuwa kinaenda kwa masters. So the kind of a challenge you are facing, wacha kuionea hapa, iangalie beyond, iangalie huko nyuma. There is a master behind what you are facing now. Kama ni poverty imeingia kwako, there is a master behind. Kama ni challenge ya magonjwa, there is a master behind. Kama ni umaskini, watoto wanateseka, there is a master behind. Kama ni spirit ya wizi, there is a master behind. Who is benefiting from what you are facing? Nakuja naambiwa na daktari, wewe ni mgonjwa wa ukimwi. Yes. Fuata nyuma hapo nyuma. Si ukimwi hapa, fuata hapo nyuma. Utajua ni nani alivuruta mkada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati nilikuwa na magari, nilikuwa na manyumba, nilikuwa na nini, zikarudi zikaenda. Ni nini ilifanyika? Ati nilishikana tu na mwanamke mmoja akanimaliza. No, si mwanamke huyo. There is a master who connected this woman to bring the spirit that destroyed your life. That is what is destroying us. That is what has brought us to stand still. That is why you are suffering now. Because of a small thing that you did and you ignored it because it was not a big deal. Kube ni kamama. Haka kamama kalikuwa kadivina. Paulo na Sila wakekaigino. Lakini kuna mahali Paulo alifika because alikuwa high alert. Akafika mahali akaona aka mtu kametufuata sana. Hii ni miaka siku nyingi kanatufuataga. Siku nyingi kanatufuata. Na kumbe kamama kanajua. These are servants of the Most High. Wale wanakuattack, they know who you are. They are not attacking you. They are attacking the mantle that is in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Because haka kamama kalisema, hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo kamama kalikuwa kanawafuata, ndio kajue hawa watumishi wanaenda wapi na wanakuja kufanya nini. Lakini sasa huyu kwa sababu Paulo alikuwa arad, akasema kamama haka kametufuata sana. Are you able to determine? Are you able to know, to detect what is happening? Are you able to detect huyu mwanaume mumeona na yeye si mtu ya Mungu, ni shetani ameleta? Are you able to know huyu mwanamke ambaye umeoa si mtu ya Mungu, ni shetani ameleta kwa sababu ile kitu iko ndani yako? Because you can even get married to somebody na muoe na mfanye kila kitu, but ni shetani amekuja na anagojea mnaoa. Ukikuwa na keherehere ya kuolewa haraka haraka, ukiwa na 18 years wanamtuma haraka haraka kabla hujachukuliwa na mtu mwingine ambaye atakusave. And we have married mkiwa na 18 years. And when you are supposed to act, to work, to do the mantle when it's supposed to be activated, ni wakati uko 30 years. So they will keep you walking with you. They will give you birth to children. They will give everything that you want for you to be captured. Wakati ikifika that years ndio wanajuaga, this is the year this man, this woman is about to start his job. So what do? Goga familia kwanza.
Unasikia familia mzee alitoka nje, akirudi akakuja na kakitu kamgonjwa. Sasa mnaanza kubato ugonjwa. Kaka kidogo nasikia umepimwa na daktari, umeenda kakani, kasemekana unaonekana ni kama kuna uvimbe kwa brain. Na hiyo uvimbe tukiongea vizuri, tukiangalia vizuri tunaona iko na kansa. Alafu una kitu kingine tumiona kwa tubo, kuna maini inatembea, maini inakaa ya yellow iko kwa tubo. Sasa ukisikia kuna maini ya yellow, unapiga simu, unaangalia kwa Google, unajaribu kutafuta maini ya yellow ilikuwa wapi. Unasikia Brazil ndio ilionekana siku moja tu. Sasa una panic, you lose control. The day you panic, una lose control. Sasa unaanza kutafutana na waganga, unaenda kwa pastor wenu anakuambia nothing happens, unaenda the next pastor, nothing happens, unaenda kwa next, na pastor wote wanakukula pesa. Sasa mpaka unajitoka, unaenda kwa waganga, kwa maina wa magoto, unaenda huko sasa, unaenda kugagwa. Ukigagwa, the destiny has been killed. But when did they start it? 12, 13 years ago. That is when it started. So the problem you are facing now, it is not yesterday's. It is not because you made that man. It is not because you started that business. It is not because you started anything. No. They have been tracking you. Wamekufuata. Na wanajua, ukiwa na miaka 35, ndio unaenda kubarikiwa. Wanajua, they have done spiritual mapping. They understand who you are going to become at 40. They know what you are going to be when you reach a particular place. They know it. So they plan. And that's why you need to be alert, high alert, planning with God, walking with God, so that every time you make a move, there is an alert. Ile pop-up, share, like, subscribe. So subscribe to God correctly. Subscribe. Wacha kukuja kutoa hapa shilingi wakati uko na shida. You know, what they give when mtu akiwa na shida umuitishe milioni 1 anatoa. Lakini umuitishe kununua kiti ya kanisa. Wanahama wote kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Are you understanding me? How these things happen in your life? They have been training you. And they did not start yesterday. Hii challenge unapata, mzee alikutoroka, mzee alifanya. It was programmed. They are acting. And this programmed, they are their owners. They only send their representatives. They only send people that will come and keep you busy. They will give you a business that will keep you busy. They will do, unakuta biashara umefanya 25 years. Only when you start now to get into your mandate, unasikia hiyo biashara inakamatwa na polisi na kunapatikana hizo vitu zote umekuwa ukiuza ni za magendo. Ndio unaona KRA inakuja na inakamata kazi yako yote inaisha. Na unastakiwa. And imagine ile biashara ulikuwa upate kutoka Germany ama utoke kutoka Brazil ama upate kutoka Japan, walitaka kuangalia the day you start it, ndio unasikia KRA wametoa report wewe ni mkora. Wale wakiangalia kwa internet wanasema this is a criminal, we cannot work with this criminal. Now from there they start wataanza kukuweka from one sin to another sin to make sure completely you never come. Unaenda, unafika kwa Dr. Nyamo, unakwambia toa miba. Ukienda kutoa, inakuwa kitu imebaki hapo ndani. Unasemekana sasa kuna operation itafanywa. Unasemekana matumbo ile itakuwa fallopian tube imekaa vibaya. Unasemekana unaenda kufanya operation. Ukifanya operation unakatwa. Wakifuga wanasahau na shindano huko ndani. Wanasema sasa shindano lazima itatolewa tena ama pamba. Ukaa kidogo unaenda unafanywa kazi. Sasa unalaluliwa mwili. Sasa wataachana na wewe. Wakati unajua destinies ziko na programu yake. Wakati umezeeka ndio wanakuondokea kwa sababu unajua kuna mahali unaenda. Ndio naona watu wengi wamezeeka ndio wanaanza kupigana na biashara ya matatu, ndio nataka kufungua duka. Maono inakuja na kutanga wako na maono mzuri marefu, mzuri ya kutajirika, hapo kunashindwa huyu jamaa alikuaga wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ukiona anatoa story mrefu hiyo ameachiliwa. Kumbe huyu mwanamke ako na master. Na huyu master ndio hatari. Master, this is every demon and every power that you are in, iko na serikali. Ukiona attack imekuja, iko na serikali that is supporting it. Sasa huyu mwanamke, Biblia inasema Paul greatly was annoyed, turned and said to the spirit,
I command you in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out that very hour. But when her master saw what their hope of profit has gone, they seized Paul and the sailors. So the moment you succeed in winning battle 1 of commanding this demonic power out of your life, you get into battle 2. Kwa hivyo ukikuja hapa ni tufanye tu ate nivujia madhabahu, nitakuvujia madhabahu, lakini nikikuvujia you are getting into battle 2. It is not the end. Wale watu wanafikiria ati kuna mama mwingine amenipigia makelele anasema, "Si nilikutumia pesa. Univujie madhabahu na uliponivujia mimi hata sijapona, bado naumwa na kichwa." Nilimwambia, "Hii ndio namba yako ya Safaricom." Nikamrudishia. Because yeye hakuwa anakuja kutafuta Mungu. Alikuwa anakuja kununua miracle. And I cannot entertain that nonsense. I will never entertain. If your money you think will ukinitumia, sina uwezo. Sio mimi nafanya hizo vitu. It is whoever that send me. Angalia huyu mama, ako na master. Don't deal with the person doing it. Deal with the master. When Hezekiah aliambiwa na Mungu, akaambiwa Isaiah, akaambiwa nenda uambie Hezekiah aparepee siku zake zimefika. Hezekiah never spoke to Isaiah. He never. Aliwacha Isaiah atoke. Alipotoka akageuka kwenye ukuta, akaambia Mungu, kumbuka kitu kimoja nimewahi kufanya. Then immediately the boss who sent Isaiah akaambia Isaiah, rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So that is very important to understand. How are you battling this battle? How are you doing it? Because once you understand how you are doing it and how you are battling this, you will be able to permanently stop this problem. These challenges you are facing in life, they started, kama sasa, for example, let me use America as an example. The founders of America, they raised an altar towards America. Those are years to 18 something. Na wakatoa madhabahu na wakainua. That is why in God we trust is enshrined in the north of America. Currency America. In God. Because they founded America under the umbrella of God. But again, watu wa Freemason wakakuja wakapush mpaka wakaweka hiyo jicho yao kwa noti. So ukakuta this kingdom and this kingdom wameshare America. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is very important for you to know and to understand. Once you see a demon, try to investigate where has this demon come from. Once you see the divorce in your family, it's very important to understand. Enda kwa nyumbani kwenu, anza kustudy. Divorce inaweza kuwa imeanzishwa na nini? Who was my grandfather? Unakuta your grandfather alikuwa na mabibi 15. Shosho na wengine walikuwa wagaga, walikuwa uchawi. Sasa you start studying backward to know who could be the source of the problem I'm facing now. What could be the challenge of what I'm facing now? Because there must be a challenge. Divorce haiwezi kuwa divorce just because mmekosana na mlianza vizuri. Na mlianza vizuri, biashara mlifanya vizuri, uanzisha basi biashara yako, umefika at the peak ndio unasikia moto ilikuja ikachoma. Na nyumba yako ndio iliasiwa. Na tumeisha hivyo. Na sina na pesa yote nilikuwa nimeifugia huko. Zote zimeisha. Insurance hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Understand to know the story behind what you are seeing. Don't try to face the story. Hiyo unaona. Understand the story behind. Don't even try to rush. Enda kibia kwa man of God. Man of God help me. Man of God help me. Man of God do this. Man of God. No. First of all, become the man of God. Study yourself. Jiangalie kama unaweza kuwa you are the source of the problem you are facing. Because most of us, we are the source of the problem you are facing. Most of us tumetoa mimba. Kama umewahi kutoa mimba, that will forever haunt you. It will forever. Because you grieved the Spirit of God. You killed. That baby is still crying. That blood is still crying. Na ukienda kuguza biashara, na mambo mahali kuna kifo. Ukienda kuguza biashara lazima iaguke. Ukiguza ndoa lazima iende chini. Problem by problem. Because the kabebi kanalia. Kabebi kanalia. Wewe ndio ulikaua lakini kako hai kana kuaga. Tukienda biguni utakutana na yako kasichana kakweli. Akuita mam, unamtabaya nani? Sini wewe mimi naitwa Wajiko. Wajiko mgani? Yule ulirusha kwa takataka ukaniwacha ukanifuka kwa pepa bagi.
Unaangalia na jini nini? Kumbe uko na tutano, twingine kanaruka hapa, kingine kanaruka hapa, kingine kanaruka hapa. Tule tu wote ulitoa. Wote tunakuwa counted on you. That's a challenge you are facing. That's a difficult of life. That is why you are suffering. That is why you are crying. Because there is a spiritual mistake that you did. There is a personal mistake that you did. There is a territorial sin that is over your life. Bwana Yesu asifiwe sana. So this woman kept following them. And these people were so annoyed. Walikasirika wakati huyu Paulo alicommand demon itoke. In the name of Jesus, come out. Once I command you nikuja nikuombee. Ile kitu naendanga kufesi ni mimi tunajua. Nilikuwa Thika kwenda kubomoa madhabahu ya Thika. What I faced from that day in life threatening. Wamekuja mpaka physically. Walitumana majini wakakuja kujilete. Bado I conquered them. Sema I conquered them. Now I'm going to Muranga. Hallelujah. I'm going to Muranga. Sema we are going to Muranga. Wagapi wataenda? Ama siku hiyo utakuwa busy huko Ukambani. You have to conquer and destroy. When Paul declared in the name of Jesus, he removed and dealt with it. Immediately the owners came and they arrested Paul and Silas. Wakati walimushika. When you are arrested by the spirits, you are taken to the court of the spirits. Bwana Yesu asifiwe sana. When the spirit, because they want you, unaona huyu mama uko naye, we've been so good, so faithful, mumetoka hapa tumeenda seminar Mombasa. Kikitu kinakushika tu na kimama kinaanza kukuangalia hivi. Inakufugia macho, inaanza kupapatika hivi. Alafu mnaenda huko. Just 1 second. That is what they want. Then they carry the report very fast. Wanapeleka kwa Mungu, wanamwambia, look at your man. Amelala na bibi wenyewe 2 minutes ago. Because they present your case to the court of the demons. So immediately they were arrested and they were presented to the magistrate. Wakapelekwa kwa soko. The owners. So this demon operate in markets. So walipopelekwa kwa soko, walifungiwa na wakashikwa na wakachapwa. Immediately when you attack a demon, a warfare will begin. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideon alipobomoa madhabahu ya baba yake, kuna tusee tulikuja, tukaambia mzee, tunajua ni kijana yako, leta tuue. Na kwa sababu mzee peke yake ndiye alikuwa anajua siri, hapa hakunaga Mungu, aliwaambia kama ni Mungu atajipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. So once you start a warfare of fighting these demons, expect no peace until you conquer. And you cannot conquer by cutting the leaves. Kukata branches. Ati hii muti inaanguka huko. Hii muti inafanya hapana. Paul were arrested and they were taken to jail. After being taken to a mob justice, alafu kukaitwa magistrate. Meaning kule kuna structure ya to make sure you don't come out. They have a magistrate. They will accuse you. They will make you they bring a disease. They will make you they bring a permanent problem in your family. They make sure they bring a divorce. They will make sure they bring anything that you have. Wana accuse hii ministry hapa nilijuzi tu nilikuwa accused. Kuna majamaa walikuwa hapa kanisani. Walikuwa wanataka kiti ya pastor na assistant pastor. Wengine walikuwa wanataka treasurer. Sasa mimi nikasema nyinyi siwataki hapa kwa sababu you are not Mungu ananiambia huyu na huyu. Sasa ule naweka chairman ni jamaa ni hoka pale. Mtu amelarukiwa. Na sasa wao ni watu wako wamesoma, ni watu wako juu sana. Ni watu wako na wamekaa kanisani, so they are spiritually good. Sema spiritually good. Lakini Mungu ananiambia huyu ndio yeye, huyu ndio nimekuchagulia mkuwe na yeye. Waliungana hapa. Wakashikana hawa watu wote, walienda polisi. Walipoenda polisi wakasema Waruinge amelepu mtoto. Sasa huyo polisi walienda kwake, akawaambia sasa tuite Waruinge kuja andike statement. Hapana, hatumtaki andike statement. Nenda fuga hiyo kanisa kwanza, ndio tusugubuzie mambo ya statement.
Osiesi ni rafiki yako, akanipigia simu. Aliwarekodi vizuri. Akaniambia Osiesi ni mwokofu, ni pastor. Akaniambia hiyo kanisa iko na vita. Chuka sana. Akaniambia hebu kuja usikilize. Nikasikia huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kai. Hata huyu hata huyu. Kai. Huyu ambaye tumekuwa na yeye leo saa hii akanishika mkono tuombee kanisa isiaguke. Hata huyu mwingine na ndiye amesimamia project fulani. Na ndiye tuliomba tuyebe mlimani siku 3 kuomba na yeye. Ndiye alikuwa hapa. Aliwapiga picha kisiri. Akaniambia ndio hawa. Na hawataki nikushike. Wanataka kanisa nikuja nivuke kanisa kwanza. Nikamwambia fanya hivi. Wacha niandike statement. Si ndio? Nikamwambia wacha tuandike tu statement. Alafu waite wakuja waandike statement. Wote waliingia kwa mashimo. Hakuna hata mmoja. Wote walihama kanisa. Kila mmoja. Hakuna hata mmoja. This, when you now get into your mantle, when you start the process, when you start moving forward, ndio wanachipukaga. Kwa sababu hiyo ilikuwa target ya kanisa, si mimi. Ilikuwa kanisa. Walikuwa hata walisema fuga kanisa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka my bishop Harrison Ng'ang'a wakati alianza kuvuma. Kwanza watu kulispreadiwa rumors hapo. Ng'ang'a ni devil worshipper, anakunywanga damu ya watu hivi. Akikuangalia hivi, anakunyonya. Ukiona venye mtu ameanguka hivi, ashanyonywa damu. Sasa watu walikuja. Watu walikuwa wanakuja kuangalia huyo devil worshipper ni mgani. Hapa akakuja wanasikiliza neno, wanasema kai huyu si mtu wa devil worshipper. Kanisa kapanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. So prepare for a battle. Once you start the spiritual warfare of fighting these altars, there is a battle. They can't let you go just that way. Now see, he commanded the demon to go out. They came physically. They will come physically. You'll be attacked physically. So if you are not aware of what is this, ni nini hii imetumwa, hii vita imetoka kwa nini, utashindwa na vita kwa sababu utaanza kulia. Paulo akianza kulia. Alichapwa, walipigwa vita vya kinyama. Alafu akaletewa magistrate akawafuga. Alipowafuga si walipelekwa kotini. Kumbe hawa watu wako na jela yao. Wakikukamata wanakupelekaga kwa jela yao ya umaskini. Wanakupeleka kwa jela yao ya kunyararwa. Wanakupeleka kwa jela yao ya kuchukiwa. Wanakupeleka kwa jela yao ya kuonewa. Wanakupeleka kwa jela yao ya magonjwa. Wanakupeleka kwa jela yao ya kuonewa. Kila kitu unafanya, everything. Ukienda hivi unasikia achana na huyo mama na ni malaya. Tusiharibu boma yake, si alikamatwa juzi. Alikuwa na house boy kwa nyumba. Mzee alikuja akamkuta hapo kwa nyumba. Na watu unakuta wanabai hiyo story. Na inanunua kahawa. Hiyo story inanunua chai na kahawa na madazi. Wanataka kusikiliza vizuri. Na it sells. Such kind of story says. Sasa wewe mama na unakuja na you are about to be ordained. Alafu pastor yako anasikia ulikutwa na house boy. Pastor anakuita huko ndiraigwa nigo. Hivyo nasikia ni kweli. Pastor anasema sasa wacha tutengeneze committee ichunguze hiyo maneno. Kabla tufanya nini? The day of your appointment imeruka. Because God works with the time, season, and places. You must be in the right time, in the right season, in the right place for the blessing of God to come. All what they deal with when they are dealing with your mantle, it is that season of time, season of what? Places. You must be in the right places, right time, and right what? Season. You will make it. What they deal with in your life, it is that. Only that. Hii vita yote ililetwa inakujaga kwa sababu wakuondoe kwenye season yako. Wakuondoe you can be in the right season but in the wrong time. You can be in the right time, right season in the wrong place. Those things will not work. You must be in three at the same time for your life to be triggered to become what God has prepared you to be. To become the what? To become the powerful man that you want to be, that was prophesied upon. You must be in those three things: time, season, and place. Lazima zipelekane. And that is all what? Hii magonjwa imekuja kwako, hii umaskini imekuja kwako, hii whatever that is happening in your life, it is because of those three: the time, season, and the place.